KRA, uye, tulipe ushuru, tujitegeme. Lakini sasa, ushuru kila mahali, ushuru kwa mayai, ushuru kwa unga, ushuru kwa mafuta, ushuru kwa dawari. Hey, jamani, tukimbilie wapi? Finance Bill 2024, ni kumoto manze. Sasa hii inaenda kuwa 22%. You wonder, those people on payroll, are they working for the government or are they working for the interest of their... we don't know. Tukimbilie wapi? Kuna chawa wa rais, alafu kuna mimi hapa. Nataka nikuwe kunguni wa rais ama kunguni ya rais, whatever it takes. Hello, watoto wa 2000, mwaso the ladies, hiyo ni mwili yenu ama kuna ingine? Mtu anakaa machua 2000, the Gen Z's. Mtoto anapaja, mtoto akona teke. Unafikiri somebody who is really mature? How old are you? I am 22 years old. Nani hao ndo tunaoa? Kena turumob. Hata kama ni wewe, unaweza katia demu mwenye akona miwani, the goggles, the spectaculars. Mtu anakuzoom mpaka bank account, anaona tu mazeros. Kwa unaweza date mtu kama huyo? Mtu mwenye anaona shida zako through the goggles. Ogopa hao the ladies. This man, hawa miwani, ogopa hao, wana zoom tu. Oi, alafu kuna hawa wa the bull rings. What does it signify? Huwa inamaanisha nini? Those bull rings ni urembo kweli, ama ni marker sign for the HIV positive girls? Not confused kwa streets, wale wa bull rings. Ati mo. Si ati amekataa kukusaidia. There is something going on also on the other side. Grass always not greener on the other side. Somebody is really financing a huge loan. Imagine kulipia Mercedes, alafu mtu anakuambia saidia 2000 urgently. They are also undergoing so many problems. For instance, si sahii hata sina kitu cha kuweka kwa mdomo. Nitumia hata ka 2000 hiyo urgently, please. All men are the same. All men are the same. All men are dogs. Swali bado moja. Umejaribu Muluya? Umejaribu Omundu Muluya? Sana sana pale kwa Ohupota Puota. Unajua ta Ohupota Puota ni nini? Have you tried we? Have you tried us? We the Luyas. We are really good. Kwanza pale kwa Ohupota Puota. It is small kibu. Kwa nini nini? Hey jamani, guys, show us your ways. Imagine mtu anapotea tu kidogo, anarudi na four rings, Audi brand new. Afu kimuuliza nini, ulifanyaje my guy? Ati ni God manze. Please, show us your ways guys. Mtu anafinya finya tu laptop kidogo kidogo tu hivi.
The man abhors kwa Johannesburg, South Africa. Show us your ways, guys. Don't be that too mean. Well, I'm out, man.